tunaendelea na operation ya kukamata magari yote yaliyofungwa vingora, vimulimuli pamoja na namba za 3D. Tushatoa maelekezo muda mrefu na zilishatolewa siku 14 za kuhakikisha kwamba watu wanatoa wenyewe vingora, vimulimuli na namba za 3D. Lakini bado kuna baadhi ya watu ni wakaidi. Kwa hiyo tumeingia barabarani sasa kwa ajili ya kusimamia sheria hiyo. Hili ni swala la kisheria na ni swala la kiusalama. Hatutamuonea mtu wala hatutacheka na mtu. Tutafanya kazi hii usiku na mchana kuhakikisha watu wote wametoa vimulimuli, wametoa vingora na namba za 3D. Ninatoa maelekezo kwa maratio wote, wakuu wa usalama barabarani mikoa yote, kuendelea na operation hii usiku na mchana. Na sisi makao makuu ya jeshi, makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani, tuko njiani tunaelekea mikoani kuongeza nguvu. Ni watake wananchi wote kwa hiari yao waendelee kuvitoa vimulimuli, vingora pamoja na hizo namba za 3D. Jina naitwa Edison Julius Mwakihaba, ni mnakibu mwandamizi wa jeshi la polisi na ni mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa Pwani. Tupo hapa eneo la Kibaha tukiendelea na operation ya kuondoa vimulimuli, vingora pamoja na namba za 3Ds ambazo zimefungwa kwenye magari. Hiyo operation tunaifanya usiku na mchana, na pia tunambamba utoaji elimu juu ya vimulimuli, vingora pamoja na hizo namba za 3Ds. Nashukuru baadhi ya watu wametii, wameshaondoa wenyewe vimulimuli na vingora pamoja na namba za 3Ds, lakini wengine bado. Kwa hawa ndio tunaendelea nao, kwa maana kwamba tunakamata na kuwachukulia hatua, kwa maana kuandikia faini ya papo kwa papo, na wengine tunapeleka mahakamani. Kwa wito wangu tu ni wananchi au madereva wote kufuata sheria na kanuni za barabarani ili kuondokana na usumbufu ambao unaweza kuupata, hasa tuweze kuwakamata na kutoa hizo namba au vimulimuli au vingora ambavyo vimefungwa kwenye magari yao isivyokuwa halali, ambao ni tofauti na sheria na kanuni za barabarani. Mimi naitwa Unifredi Tem, ni mdau wa magari barabarani hapa. Leo tumefika hapa maili moja, tumekuta maaskari wanabandua hizi namba zilizobandikwa juu ya nyingine. Kwa hiyo mimi kwa hapo naona wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo nashauri wananchi wenzangu wenye usafiri kama mimi waweze kubandua kabla ukamatwa, kwa sababu akikamatwa atapigwa na faini, lakini kutoa wewe mwenyewe haina matatizo. Kwa hiyo nawashauri waweze kufuatilia sheria bila shurti.